Niambie bwana. Karibu. Bwana leo namkasa. Niambie. Acha ndugu yako. Unajua bwana, kuna yule mzee aliuawaga yule. Ndio kwa tunajiuliza sana ilikuwaje yule mzee aliyouawa yule. Yule ambaye aliuawa kwenye nyumba ya mchungaji. Sasa bwana nilikutana na jamaa fulani wa huko kijijini kwao, kanipa ule mkasa mzima jinsi ulivyokuwa. Yule mzee bwana, inasemekana alikuwa na hela nyingi sana. Yaani alikuwa yuko vizuri, alikuwa na mifugo mingi kweli. Kwa hiyo aliamua akauza ile mifugo yake yote akaiuza. Alivyoiuza akawa na hela nyingi sana, keshi nyingi mno, nyingi sana, kwa sababu kule si hamna mambo ya miamala na nini. Kwa hiyo alikuwa na hela nyingi, alafu hata simu hana. Sasa alikuwa na hela nyingi kweli. Sasa unaambiwa bwana, yule mzee alivyokuja mjini hapa alikuwa na hela kwenye begi nyingi, alikuwa nazo kwenye begi. Sasa akaingia mjini. Alipoingia mjini akaona sehemu ambapo anaweza kafika ambapo ni salama kwake, kwenye nyumba ya mchungaji. Umeona? Aliposhuka akaulizia stendi pale, akaelekezwa kanisa liko sehemu fulani, zikapewa bodaboda akampeleka mpaka kanisa lilipo. Alipofika pale akajielezea kwa mchungaji na nini. Alivyojielezea pale, mchungaji akamkaribisha, akaona huyu ni mwenzangu. Sasa wakati wanapiga story pale bwana, mzee si akafunguka bwana. Hamna mtu ana tamaa na hela mwanangu. Tamaa hela mbaya. Mchungaji sasa kaona hizi hela mbona nyingi sana hizi. Maana mzee kamwaga siri zote, yani na hela kiasi fulani zipo kwenye begi langu hili ambalo nimekuja nalo nyingi. Kwa sasa mzee pale, mchungaji pale kapiga mahesabu, shida nyingi, mshahara mdogo. Tamaa ikamwingia. Si unajua wachungaji wetu wa michongo hao wa siku hizi, wachungaji wa hela. Tamaa ikamwingia bwana. Tamaa ilivyomwingia bwana, walimpa chumba fulani kilikuwa hakina mlango. Kilikuwa hakina mlango kwa sababu bado nyumba inaendelea na ujenzi. Kilikuwa hakina mlango, kimewekwa tu kipazia fulani hivi, pazia tu refu limeshuka mpaka chini. Limeziba mlango fresh, lakini hamna mlango. Sasa usiku bwana, tamaa ikamwingia yule mchungaji, akaona njia pekee ya kuzimiliki hizi hela ni kwenda kumuua yule mtu. Kwa alishapiga mahesabu jinsi ambavyo akiwa na zile hela, jinsi ambavyo mambo yake yataenda vizuri, alafu itakuwa ni siri, haitojulikana. Bwana mchungaji usiku kachomoka pale, akaenda mpaka kwenye kile chumba, akafunua, akachungulia, akakuta yule mzee amepumzika, amelala zake, yuko usingizini, anakoroma fresh kabisa. Jamaa akaenda pale, kufika kulikuwa na mto pembeni, akachukua ule mto akaenda pale pole, sababu alikuwa amedhamiria tayari, na ule mzee alikuwa amechoka. Kwa akamrukia pale na ule mto akakamata, akaanza kuminya pale, kumziba. Kwa nini watu wamekuwa katili tu kwa haraka bwana, baada ya muda, kwa sababu mzee mwenyewe alikuwa amechoka, umri umeenda na mchungaji bado kijana. Mzee akakata moto. Kijana akaona mzigo si ndio huu, kufunua kwenye begi hivi, kuondoa nguo 2-3 juu. Kisha mburungutu ya hela unaambiwa acha. Mchungaji alivyoona vile kafunga chapo, akakurushia ile begi juu darini pale, akarushia darini kule, akachukua ule mwili akatoka nao nje. Akaenda pembeni kidogo, kulikuwa na kijishamba hivi. Akachukua ule mwili akaweka pembeni, akaanza kuchimba. Akachimba na jembe pale, akaona hii size inatosha, akamtumbukiza ule mzee, alafu akafunika pale, akasawazisha, akaondoka zake. Akarudi nyumbani kulala bwana. Sasa alikuwa na mke wake. Asubuhi sasa mke wake anamuuliza, ashamaliza kuandaa chai, akamwambia kamwamshe mgeni aje tunywe chai, tujiandae twende kanisani. Na hapo kumbuka ilikuwa siku ya ibada. Basi yule mchungaji akamwambia, yule mzee alitoka asubuhi sana, alisema kwamba asiwasumbue, lakini ametoka ameenda kufuatilia mambo yake ambayo amekuja kuyafanya mjini. Basi mke wa mchungaji akaona fresh tu, haina shida. Wakanywa chai, wakaongozana, wakaenda zao kanisani fresh. Sasa walipofika kanisani, si mimbarani pale, inabidi mchungaji aanze kufanya
kutema neno, aanze kuongea neno pale, aanze kuhubiri. Si akaanza kutoboa siri jamaa, kaanza kutoboa siri, unaambiwa kaanza kutoboa siri, kaanza kuongea tangu yule jamaa anaingia mpaka anamuua kila kitu, na alipofukia, yani kama mtu ambaye alikuwa ameshikwa na mawenge fulani. Yani kaelezea tukio zima, unaambiwa watu hawaamini hapo. Watu hawaamini, wanajua au mchungaji labda ni vionjo vyake vya kukaribisha neno ambalo anataka aliseme. Lakini walipoona jinsi alivyokuwa na wasiwasi, afu mkewe sasa akaanza kurelate, mbona kama kweli sasa ikabidi wamweke chini, wakaenda kutafuta mjumbe pale, mjumbe naye alipewa hizo taarifa, akatoa taarifa polisi wakaja, wakaenda mpaka ile eneo ambalo mchungaji alitoa kodi kwamba nimemzika eneo fulani. Umeona? Sasa alipofika pale kweli polisi bwana wakaagiza pale na nini, wale wataalamu wakaanza kuchimba mdogo mdogo, wamechimba tu kidogo hivi, mkono huu hapa, wamechimba kidogo hivi, wakutana na mtu huyu hapa kweli bado mbichi kabisa bwana, wakamtoa wakamweka pembeni pale, wakamfunga pale na nini, bado mbichi kabisa, lakini keshakata moto rafiki yake. Umeona? Sasa wakamchukua nini, wakampeleka zao wapi, kijijini. Sasa hiyo story hiyo ya jinsi alivyouawa, mchungaji mwenyewe ndio alisema kwamba aliingiwa na tamaa tu. Acha ndugu yangu, sasa hivi hakuna wa kumwamini. Hawa wachungaji wenyewe, wachungaji wa mchongo hawa, sio wa kuamini hata kidogo hawa. Ni hatari ndugu yangu. Yaani wa kumwamini ni Mungu tu, labda Mungu tu peke yake ndio wa kumwamini. Ndio hivyo jamaa wangu bwana, story ndio kama hivyo bwana. Haina noma, ngoja bwana, ndio maisha ndugu yangu. Unajua hapo haina noma poa. Ile inasikitisha.